إنما الأعمال بالنيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ndugu yangu mpenda khairi na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Ahli Hidayah, leo insha Allah Taala nakuletea makala fupi inayohusiana na harakati za dawa vijijini. Hivyo basi ni kuombe ambatana nami ili uweze kufahamu kile nilichokuandalia. Safari ilianza kutokea mjini Mwanza wilayani Ilemela katika kituo cha hospitali ya Buzuruga, tukiwa pamoja na ndugu zetu wana Jamiatul Akhlaq al-Islam JAI wa kituo hicho, ambapo wao wamepiga hatua mbali na kuwahudumia wagonjwa wenye mahitaji maalum waliopo hospitalini na hali kadhalika waliopo majumbani. Wanajai hao pia wanafanya harakati za ujenzi wa misikiti na madrasa vijijini, ambapo tayari wameanza ujenzi huo kwa nguvu zao wenyewe katika wilaya ya Kwimba iliyopo jijini Mwanza. Sambamba na ujenzi huo wa misikiti pamoja na madrasa, pia wanafanya harakati za kuwapeleka madaktari vijijini huko kwa ajili ya kutoa huduma ya tohara kwa wanaume na watoto. Baada ya kufika kituo cha kwanza wanapoendelea na ujenzi wa misikiti katika kijiji cha Ngula wilayani Kwimba, amiri wa dawa alikuwa na haya ya kusema. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Hussein Said Shabani, ni mwenyeji wa Mwanza. Tuko kwenye taasisi ya Jamiatul Akhlaq al-Islam, taasisi ambayo inahudumia wagonjwa mahospitalini pasina kubagua dini, kabila, rangi. Madhali tunahudumia wanadamu wote, lakini pia tunawanunulia dawa, tunawafulia nguo, tunawaogesha, mpaka akifa kama ni Muislamu tunafika hatua ya kumzika. Lakini pia tukaona twende mbali kwenye mizunguko ya hapa na pale. Nilikuwa na bwana Numa ni Athmani, tumeenda sehemu, tumeitwa na watu wa kanisa sehemu moja inaitwa Maligisu. Maligisu pale tulivyofika, lengo kuwa naomba basi la kukodi. Tumeenda mimi na Numani, tumefika pale Maligisu, wakatukaribishia kwenye bar. Mida ya magharibi imefika, tukaulizia tuna swali wapi. Ile Maligisu inalaza mabasi manne mpaka matano ya abiria, lakini tukachekwa na mchungaji, anasema hapo ni pombe zimetuzunguka. Anasema Waislamu, waumini wa Kiislamu, nyinyi ni wachoyo. Hilo likatugusa. Uchoyo wetu ni nini? Tuna miaka minne tumetoa eneo, Waislamu walete milioni mbili hilo hapo eneo, wakajenge msikiti na waumini wao, kondoo wao wawe na zizi, lakini hawakuwa tayari kuleta hizo pesa. Hilo likatugusa kweli, wallahi. Tuliswali kwenye gari, tumekuja kuswali salati al-Maghribi kwenye saa tatu za usiku, tukiwa na mjadala nao huu mpaka usiku. Kesho yake tukawapakiza, tukawaleta sehemu inaitwa Koromije. Lakini tulipofika Mwanza, mimi kawa moyo wangu sasa nikapata hamasa nianze kutafuta wadau na wahisani, tuweze kufikia lengo la kujenga misikiti vijijini. Wallahi, kila kheri inaletwa na shari, na kinyume chake kila shari inaletwa na kheri. Basi mimi na ndugu yangu tukashauriana, ikabidi tulifikishe katika taasisi yetu sasa, Jamiatul Akhlaq al-Islam, hasa kituo cha Buzuruga wilaya ya Ilemela, ambao amiri wao ndio mimi. Hivyo lifikisha, alitoka amiri wa kituo anaitwa Milanzi Sharifu Milanzi. Tukaweka mafuta 35,000 kwenye pikipiki, tukazunguka siku ya Ijumaa mpaka Maligisu tukafika. Alitoka kule ameguswa. Tulivyokaa shule Jumamosi, tukaonekana tuanze kuchanga. Tulianzaje kuchanga ili tufikie lengo la kuja kujenga msikiti katika kijiji cha Ngula hapa? Mimi kama amiri wao nilichukua simu za tachi 8, nikawanyanganya wana taasisi simu za 228,000.
niwe chukua zile simu kawambia atakaye kuja kukomboa hii simu yake nataka aje na shilingi laki moja moja. Allah ni mjuzi, waumini waliitika, walikomboa zile simu kwa shilingi laki moja moja, tukapata matofali 800 kwa 1,000 moja moja. Lakini pia tukaanza kuhamasishana, basi tumefika wakati tukakusanya zawadi kama sukari, nguo, tukaja kwenye kijiji hichi cha Ngula. Baada ya kufanya research sasa tukakuta kuna sehemu zimeathirika na Uislamu hapo. Tulipofika katika kijiji cha Ngula tukakuta wanaswali kwenye mwembe. Ngula ndio hii sehemu niliyosimama sasa ambapo natoa historia kwa sababu ndio sehemu mama ambako tumeanza. Japo sehemu tulikotakiwa tuanze kujenga ni Marigisu, lakini hapa tukakuta kuna Waislamu zipo kaya 35 ambayo kaya 35 kila kaya tuipe watu wanne au watano. Unakuta hapo kuna idadi ya watu kama 200 wanaswali kwenye mwembe. Na tunavyozungumza mpaka leo, yoyote atakayeguswa kama yuko tayari afike eneo hili aone kazi tuliyoifanya na wengine ambao wamejitahidi kuchangia. Tukaona tulivyogawa zile zawadi wakatuomba, tunaomba mtujengee msikiti. Sisi tunaoombwa kujenga msikiti, hakuna miongoni mwetu alikuwa na 200, isipokuwa tulikuwa tumeshachangishana hapo, tumeshapata tofali kadhaa. Ikabidi tumuombe Allah. Dua niliyoiomba nikasema, Allah, tulipotia mguu jenga msikiti. Basi wallahi alitokea muhisani mmoja akatupa 1,000,000, ikawa 1,800,000. Tukatoka Mwanza, sisi tukishachanga zingine 400,000, tukaja Mwanza tukaemea tofali 1,000. Tukaja hapa tukaanza kupiga msingi tukamaliza, tukaanza kuinua tofali mpaka hapa mnapoona msikiti ulikofikia. Taasisi ya Jamiatul Akhlaq al-Islam Ilemela Mwanza ndo wamefanya juhudi hizi na wadau wengine. Kwa hiyo sasa wito wangu au ombi langu, yoyote atakayeona klipu hii katika wilaya hii ya Kwimba, baadhi ya maeneo ambayo tumeshapita, tunataraji tupate misikiti 12. Katika misikiti 12, moja ndio hapa unaelekea kukamilika. Bado hatua za mwisho mwisho kama umeme, kama mabusati na ceiling board, na kumaliza finishing ya choo. Na kama mtu atapendezwa zaidi, maana cha Allah inatakiwa tumpe kizuri, tuweke hata tiles, alhamdulillah. Lakini pia kuna mwalimu, uwezi kujenga msikiti au madrasa ukaweka tu pasina wale watakaoendesha pale, tena wawe na ufanisi. Mwalimu yuko hapa leo ni mwezi wa 3, hajawahi kupokea hata posho ya shilingi 50,000, hata posho ya shilingi 30,000 kesha akaiona. Huu ni mwezi wa 3, huyo mwalimu analala msikitini. Alianza kulala kwenye jamvi nje, sio msikiti, ni msingi, akaanza kulala pale mpaka leo umekuwa ni msikiti umeezekwa. Analala msikitini tena chini kwenye sakafu, na sakafu sasa hivi hatuna wiki mbili tume sakafu Ijumaa iliyopita, kwa maana alikuwa analala kwenye udongo, kwenye mchanga. Lakini nini hekima yake? Ili tuweze kujifunza na tuweze kuwa na nyoyo za huruma. Kwa hiyo sasa nia na madhumuni ni kuomba michango yenu kwa yote atakayeguswa, kwa sababu unachokitoa ndo chako, unachokitunza benki ni cha mrithi wako. Sasa swali, katika mali yako na mali ya mrithi, wewe unapenda ipi? Utajijibu mwenyewe. Tunachosema, unachokitanguliza ndo hazina yako ya kesho akhira. Na katika kutanguliza, sio mpaka sisi utupe pesa. Tuna viwanja sasa hivi kama Nyambui pale, kuna msingi alhamdulillah naruka hapo, lakini mwabomba pale kuna boma ambalo lile boma tulipewa tu, ni nyumba ya mtu, inatakiwa turudishe 4,000,000. Inatakiwa turudishe 4,000,000 tuendelee kufanyaje kuliinua. Lakini Nyambui pale tayari msingi upo. Unachokitoa ndicho kinachokusaidia huko kaburini. Ndio maana kuna kitengo sisi tumejaribu kutengeneza tena kikundi cha jenga akhira yako. Jenga akhira yako ni nini? Kujenga misikiti vijijini, kusaidia wajane vijijini, mayatima, lakini pia tunawafanyia watoto au watu waliosilimu kuwafanyia usafi wa tahara. Madaktari wanakuepo,
kama zoezi la jana kwa tunafanya hivyo mpaka leo zoezi linaendelea, lakini hiyo yote sisi tunaomba tuungane, tusaidizane jamii yote, madhari wote ni wanadamu, tusaidizane tuweze kufika kwa Allah tukiwa tumesalimika. Siku ya kiyama misaada hii kuyomba ni kwa ajili ya kutunusuru sisi na ili tuweze kujengewa nyumba peponi. Maana ukimpa Allah, kwa mfano umejenga msikiti, lazima atakujengea nyumba peponi alishatuahidi. Lakini pia hapa kuna wanafunzi. Wanafunzi hao wanatakiwa wapate vitabu, wapate juzuu, pia wapate sare, pia wapate nguo. Maana nguo walizokuwa nazo ni nguo za kwenda makanisani, sio nguo sahihi za kwenda misikitini. Sisi hizo kazi tunafanya, lakini hawajatosheka kwa sababu ni wengi. Kwa hiyo umma ambao uko nyuma yetu ni mwingi sana, na watu wameshahamasika, wameshakaa tayari kufanya kazi, kuingia kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana kila kukicha lazima tusilimishe watu. Na hapa eneo mnaloliona hili natakiwa tujenge hata madrasa ili watoto wapate elimu hapa hapa kijijini. Lakini pia Nyambui inatakiwa tupate madrasa. Pote misikiti 12 itakapoenda kujengwa katika wilaya hii, tunaomba michango yenu, tusaidizane ili tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu, maana sisi wote ni watoto wa Adam. Lakini pia tunajenga visima, tunachimbisha visima. Hapa mbele hapa wapo wanachimba kisima. Msikiti ili uende kuitwa msikiti lazima uwe na maji. Lakini pia vyoo, choo kama hicho hapo akijamalizika natakiwa tukimalizie. Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kuomba michango. Hata usipotupa sisi ukasema mnionyeshe eneo nifanye, sisi tunakuelekeza, tutashukuru alhamdulillah rabbil alamin. Katika hii sehemu ya Ngula ndio msikiti wa kwanza huu. Mwenye kufanya jambo jema ni kwa ajili ya nafsi yake, na mwenye kuacha kufanya ni kwa ajili ya nafsi yake. Baada ya mazungumzo hayo ya amiri wa dawa naye mwalimu anayefundisha dini katika eneo hilo la Ngula, alikuwa na machache ya kuongezea. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tupo katika masjid Ngula. Alhamdulillah, harakati ni kama mnavyoziona ndugu zangu katika imani. Waislamu wamejitoa wakaujenga msikiti mpaka hapa walipofikia. Hapa tulipo msikitini humu tuna wanafunzi ambao wenyewe ni Waislamu, wazazi sio Waislamu. Baba na mama sio Muislamu, ila wenyewe ni Waislamu. Hawa watoto wanahitaji elimu. Wanahitaji wasomeshwe, waujue Uislamu wao. Na wenye uwezo wa kuwasomesha hawa watoto ni sisi wenyewe, au ni nyie wenyewe Waislamu. Kwa hiyo insha Allah, kadiri Allah alivyowawezesheni, jitoeni ili hawa watoto na wao waweze kupata elimu, wajue kusali, wamjue Mungu wao na mtume wao. Kwa hiki kipindi cha miezi mitatu Waislamu wamefanya juhudi, kila mmoja kwa nguvu zake. Wengine hapa watoto tunavyowaona, alhamdulillah, wana uwezo wa kusali, wengine wana uwezo angalau wa kutawaza. Insha Allah atatokea hata mmoja au wote kwa pamoja watusomee kwa pamoja ili msikie. Bismillahirrahmanirrahim. Usali faradha salati subhi rak'atayn. Allahu akbar. Allahu akbar kabila. Alhamdulillah kasila. Wa subhanallah kukulatan wa asila. Ini wajadu wajia lilahi wadra samawati wal ardu hanifan muslima wa ma ana minal mushrikin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم سمع الله لمن حمده لا بنا ولا كريم. الله أكبر. سبحان الله الله سبحان الله الله سبحان الله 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 أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تند التحيات التحيات بركات صلوات طيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu alaikum warahmatullahi. Alhamdulillah. Kama mnavyoona insha Allah na huyu mdogo kabisa amesilimu, baba na mama huyu alhamdulillah ni Waislamu lakini hawana hata mwaka. Insha Allah tusomee dua. Sharif. Soma dua. Kwa sauti. Amin. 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 Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah. Ndugu zangu katika imani, hawa ndo vijana wa Kiislamu ambao wamesilimu ngula. Hawa wengine wametailiwa jana hawapo. Wako wengi alhamdulillah inshallah. Waislamu wanaona mnaona wenye nia safi na Uislamu inshallah wawezeshe wanenu waweze kumjua Mungu wao. Wazidi hapa walipo. Hii ni ndani ya miezi miwili, mitatu insha Allah tunawasikia jinsi wanavyoendelea kina mama, kina baba wajai insha Allah wamejitoa katika kuwaendeleza angalau hapa walipo insha Allah. Na walimu wengine tokeni mjini insha Allah. Mje muwafundishe watoto wamjue Mungu wao insha Allah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Safari iliendelea kuelekea kijiji cha Nyambui wilayani Kwimba na baada ya kufika napo pia tulipata nasaha kutoka kwa amiri wetu wa da'wa. Alhamdulillah bi alamin thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema na amani bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa tuko kwenye eneo la Nyambui wilaya ya Kwimba. Tulifika hapa tukaalikwa, kufika hapa tukakuta kuna uhitaji wa kujenga msikiti. Lakini tulivyokuta watu wanaswali, kwanza mwanzo tulikuwa tunaswali kwenye kibanda hichi. Ikabidi tupige jamvi hili kwa kufuata mti kivuli, na maana pale tu ni hili hapa huu mti ndio kivuli. Tukaweka jamvi hili tuwe tunaswali hapa kama siku za Ijumaa vipindi vya kawaida. Waumini wapo ni wengi. Lakini kama mnavyoona hapa hakuna msikiti, lakini waumini wako wengi wanaohitaji kuswali msikitini. Kwa hiyo wanaswali hapa nje. Kwa hiyo tunaomba misaada, mtusaidie tuone kama tutaweza kukamilisha jengo la msikiti huu. Na asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Njooni vijijini jameni, mwafundishe wenzenu na wao wajue kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tutoke kwa sababu huku kuna watu wana mahitaji, wanasilimu, kimaliza kusilimu basi. Yeye anaitwa Yusufu basi kamaliza kwa jina tu. Lakini ajui afanye nini. Kwa hiyo insha Allah yule mwenye uwezo wa kuja kutoa kila alichonacho kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi atoke insha Allah na Allah ndo atamlipa. Hadha salamu alaykum wa rahmatullah. Vile vile baadhi ya wakazi wa eneo hilo hasa kina mama nao hawakubaki nyuma. Mimi kwa jina naitwa Amina Laurenti, mwenyeji wa hapa Nyambui. Kilio chetu tunataka msikiti.
waumini wapo wengi lakini msikiti hatuna. Wanaenda kusali Nyamatala lakini hapo waumini wapo wengi. Pia mimi ni mwenyekiti wa hapa msikitini hapa kwa wanawake. Kwa jina zamani kwa naitwa Leticia Mayanga Shtabu. Kwa sasa naitwa Aisha Mayanga Shtabu. Naishi kijiji cha Kitongo Nyambui. Na sasa hivi na watoto wangu? Watatu. Watoto watatu. Ni Waislamu? Amna. Sio Waislamu. Baba yao? Baba yao sio Muislamu. Sio Muislamu. Umewahi kumwambia kuhusu Uislamu akasemaje? Akasema ataswali tu Uislamu. Akasema tu Uislamu. Mnafanyia wapi ibada yenu? Hapa hapa. Wapi? Changamoto yenu nyinyi kama wananchi wa Nyambui ambao nyinyi mmeingia katika Uislamu ni nini kwa upande wa kijiji chenu cha Nyambui? Kwa upande wetu wa Nyambui tunataka kutangazia sisi msikiti wa kwa tunakuja kuswalia na kwa tunasomea dini yetu ya Uislamu. Mwisho katika ziara yetu siku hiyo tulielekea kijiji cha Mabomba kilichopo wilayani Kwimba tukitokea kijiji cha Nyambui ambapo napo pia tulifika na kupokelewa na baadhi ya Waislamu wa eneo hilo. Mimi kwa jina naitwa Musa Ibrahim, mkazi wa Mabomba. Nimesilimu tangia leo tuna miaka mitatu. Na tulisilimu familia nzima ya mzee Ibrahim. Uislamu tuliupenda na tukawa Waislamu mpaka leo. Tumefikia kiwango cha kuwa tunasumbuka sana kwenda kuswali. Tulikuwa tunaenda kuswali Nyamatala, Ngula, Nyambui. Na ikawa ni shida, tukawa tumetulia hapa hapa tulipo. Tukawa tunaswalia nyumbani. Na tukawa tukaomba msaada kwamba tupate eneo la kuswalia. Na tumetoa kiwanja cha eneo ya msikiti tumetoa kusudi tupate sehemu ya kuswalia. Kwa tuwaombeni, mtushike mkono. Tuko Waislamu 25 ambao tunaswalia nyumbani. Na tuko hapa maeneo hapa ya senta ya Mabomba. Tunaombeni sana. Mtupe nguvu, mtupe moyo wa kuwa tunaswalia msikitini. Tumefika hapa kwenye eneo hili, tulitoa, tulikuwa tunajenga ni nyumba ya nyumbani, lakini tumeona tunasumbuka, tukawa tumetoa hii nyumba kwa sababu uwe msikiti wa kuswalia hapa. Na tumetoa kwa nia njema, tukutoa kwamba tumekaa nyumbani pale, tukakaa, tukashauriana, tukaweza kulitoa hii eneo hili. Nilipofikia hapa, tumefikia hapa kwa kiwango cha milioni 4 na tumeweza kulitoa. Sasa sisi tunaomba tu watushike mkono na waendelee kulifikisha iwe ni eneo la msikiti. Tumetoa hapa eneo hili, turudishie ile hela tuliyotumia hapa milioni 4 keshi irudi. Mambo mengine yanaendelea kwenye Uislamu. Eneo linaanzia hapa. Ngoja niende. Eneo liko hapa. Maeneo haya linanyoka kwenda pale alafu linaishia hapa. Linaishia. Linakomea hapa kwenda kwenye minyaa pale. Naona pale. Kwenda kwenye minyaa hilo. Hilo linaenda hapa. Nanyosha kwenda huko. Naishia huko. Kuja humu. Inakomea hapa. Kwa hii lote ni eneo la nyumba. Mwisho ni hapa, tunaenda linanyosha mpaka hapa, linanyosha humu wima. Linanyosha kwenye miti hii. Kwa hiyo hivi mpaka kwenye nguzo hii. Na nguzo hii iko kwenye eneo letu. Kwa tunaishia hapa hapa tu niliposimama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asalamu alaykum. Hapa tupo kwenye eneo la msikiti au kwenye kiwanja cha msikiti ambacho kinahitaji kujengwa. Lakini kujengwa tunahitaji nguvu kutoka sehemu mbalimbali. Kama shekhe wa kwanza alivyozungumza hapa ambaye ni mwenyeji kwamba hili eneo limepatikana ilikuwa ni nyumba ya familia, lakini baada ya kuguswa wao, kuguswa Uislamu, Waislamu wakawa ni wengi zaidi ya 20, wanaswali kwenye mti, wanaswali nje ni miaka mitatu, ikabidi watoe nyumba yao, lakini lengo tuwarudishie milioni 4. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kuomba nguvu yote atakayeguswa tuweze kurejesha hiyo milioni 4, tuendelee kujenga ili watu waendelee kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba ambao mko mjini tujitahidi na nyie mtushike mkono tuweze kumtangaza Allah katika wilaya ya Kwimba, hali ni mbaya sana. Hivyo ndugu yangu mpenda kheri, kwa maelezo hayo na mengine mengi uliyoyasikia, tuunge mkono katika harakati hizi za ujenzi wa misikiti, madrasa, kuchimba visima na kuwawezesha walimu wanaofundisha elimu ya dini tukufu ya Uislamu vijijini kadri ya ulivyojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Na kufikia hapo hatuna la ziada, nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sote Islam kweli katuambia tupende salam, tumwakatusia. Sote Islam kweli katuambia tupende salam, haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram. Kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote ila Allah wa rasule fana Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.